Karibu tena mtazamaji, naendelea kutazama taarifa za leo mashinani. Na bila shaka tunazungumzia swala la siku ya kimataifa ya kutumia lugha ya ishara. Na Merisha na Josephine, kuna taarifa moja ambayo tumeifanya hapa dakika chache ambazo zimepita, ni kuhusiana na afya ya uzazi. Na tumezungumzia ripoti ambayo ilizinduliwa siku ya jana katika kaunti ya Kisumu na shirika la White Ribbon Alliance. Ni ripoti ambayo inagusia wakunga kwenye hospitali wakati wa kujifungua, na vile vile nazungumzia wanaohitaji wakunga na sauti za wakunga, pamoja na wanaohitaji wanawake, what women need. Josephine, manake umetutajia kwamba una watoto nadhani wawili kama sijakosea, wakati wa kujifungua kama mtu ambaye unatumia lugha ishara, mtu ambaye husikii, ilikuwa namna gani? Je, unahisi pengine kuna changamoto ambazo wanawake wanapitia? Na vile vile kwenye swala hilo, unahisi ni nini ambacho wakunga kule hospitalini, wakunga kwa jumla, wanahitaji? Asante sana. Wacha nianze wakati nilianza kwenda kliniki. Kwa haraka tu. Sasa nikaenda kliniki. Mm-hmm. Nurse hakuwa anaelewa sign language. Sasa nikawa nimekaa na wenzangu. Mm-hmm. Wale walikuwa wajawazito. Nasa kaanza kufundisha. Mm-hmm. Vile vitu tutarajie, tukishaza, vitu kama hizo. Lakini mimi hakuna kitu nilikuwa naelewa. Mm-hmm. Aya, tukasungesha, tukaenda kupima kilo, tukadungwa shindano, tukaandikiwa next appointment. Sasa nikarudi nyumbani kama hakuna kitu chochote nilikuwa nimeelewa. Mm-hmm. Sasa nikaanza tu kuulizia wanawake wengine, na hao pia wako wanaelewa sign language. Mm. Sasa nikarudi tena ya pili. Nikarudi kama kawaida, alifundisha tu, akachukua kilo, akapiga pima pressure, tukarudi nyumbani. Sasa ikafika wakati wa kuzaa. Sikuwa najua anything, hata sikuwa najua dalili, sikuwa najua ile uchungu wa kuzaa, sikuwa najua, manake sikuwa nimefundishwa. Mm-hmm. Sasa nikaenda nikakaa, nafikia kwa 3 hours hivi, nikaanza kusikia uchungu. Mm-hmm. Wakati nikaanza kusikia uchungu, nikaanza kutembea. Mm. Nasa akakuja akanipiga kofi. Nikamuliza kwa nini? Nikamwambia mimi nataka nitembee ndio nisikie nafuu kidogo. Mm. Hawakunijibu, ni mimi nikaona nimechukuliwa, nikapelekwa kwa kitanda, nikawekewa drip. Mm. Hata sikuwa naelewa drip ni ya nini. Mm-hmm. But nilikuwa nasikia mimi ninahisi uchungu, nilikuwa nataka nitembee. Ikaendelea hivyo mpaka bahati nzuri nikawa nikampata mtoto wangu wa kwanza, msichana. Mm. Wakaleta ile shindano kubwa sana, wakanidunga, hata hiyo sikuwa najua maana yake ni nini. Nasi mwingine pia, mkunga mwingine pia akakuja na kibakuli ndogo, nilikuwa na maji. Mm. Na pamba. Mm-hmm. Akanipatia nimsafishe mtoto. Mimi sikuwa na habari, sikuwa najua nitaanze hapa. Hata sikuwa nilikuwa nafikiria nikimshika hivi atavunjika. Mm-hmm. Sasa nilikuwa nangoja nangalia yule neighbor wangu vile anaosha mtoto, alafu ninamigiza na mtoto. Mm-hmm. Wangu. Anachukua cotton, anaweka kwa maji. Hakuwa najua ninamwangalia. Mm-hmm. Nilikuwa nikifanyia kisirisiri. Sasa nikamwangalia vile alifanya, ndio pia mimi nikafanyia huyu mtoto wangu. Mm. Ikafika saa ya kukula. Nikawa nimelala kabisa. Nikaamka nikakuta wanawake wengine wanakula. Mm-hmm. But hawakuniita, hata chakula hawakunipatia. Mm-hmm. Nilikaa siku mzima bila chakula. Nikarudi nyumbani. Mm-hmm. Nilikuwa town, wakati huo nilikuwa town, mjini sikuwa mashinani. Mm-hmm. But nilijaribu. Mm-hmm. Nashukuru Mungu saa hii watoto wangu ni wakubwa. Mm-hmm. But kuna changamoto. Sana sana hii area ya medical. Mm-hmm. Wangefaa wafahamu isha lugha. Hao ndio watatueleza pia, hata kama huyu mtoto mtumezaa pia ako na disability nyingine. Mm-hmm. Hata education pia. Wakati mtoto ameanza hata mimi sijui mtoto alikuwa afaa aanze kunyonya lini. Sasa hiyo. Mm-hmm. Mafundisho yao
wangejaribu waziweke kwa lugha zinaweza eleweka. Naam. Aha, kwa hivyo unahisi katika matukio kama haya, kwa mfano kama kule kwa kujifungua na katika kwingine ambako watu ambao wanatumia lugha ishara wanahitaji kutembelea, wanahitaji kuwa na watu ambao kule wanaweza wakazungumza nao wakaelewana vizuri, ama watu wajifunze lugha ishara? It's in general. We don't have any limit. Naam. Aha. Hata our professional people to learn, wajifundishe hii sign language. Naam. Sasa itakuwa ni lazima nikuje na interpreter. Nitakuwa nakuja kwako kama Nicholas, tunaongea, tunaelewana. Aha. Na Josephine, wakati ambapo tunaangalia kwa mfano kama bunge la taifa, mtazamaji, kuna swala tunazungumzia la watu ambao wanaishi na ulemavu ama watu walio na ulemavu na wanawakilishwa katika bunge la taifa, kuna bunge la senate, kuna mabunge ya county. Lakini je, mbona hatuoni watu ambao wanatumia lugha ishara, watu ambao wasikii, watu ambao wazungumzi kule kama representatives ya watu ambao wanaishi na ulemavu ama wana ulemavu mbalimbali? Moja tu. Katiba yetu inasema wazi sana kwamba 15% lazima kwa kila pahali lazima tukue na watu wanaoishi na ulemavu. But haifanyiki. Wengine wako na moja maja ama wawili. But wengi wao ni wale tu wako na physical disability. Kama deaf hawako kabisa. Alafu sana registration fee ni expensive. Ndiyo unominatiwa ama uchaguliwa na chama, lazima ulipe hiyo nomination fees, lakini pia ni ghali sana. Wengi wanaishi na ulemavu wa kutosikia hawawezi pata hii pesa. Hawana kazi. Sasa hawezi pata hizo pesa za kukua wanachama na kulipa hiyo registration fee. Na katika swala la elimu, pengine pale wanafunzi wakimaliza kusoma lugha ishara, wale pengine ambao wasikii au wazungumzi, je, katika kupata nafasi za kazi kuna ugumu ama ni rahisi tu ama iko sawa? Ni ngumu sana. Wakisema watume application, watatuma ile maombi ya kutafuta kazi. Naam. Inakuwa vigumu sana kwa sababu wanasema mimi nitakuwa mgali sana. Wakati utaniandika kazi, mashirika mengi wanafikiria lazima wakiniandika kazi wataandika na mtafsiri. Sasa ni kama ninakuja kwa mawili. Wanaona ni kama kulipa mara mbili kwa mtu mmoja, yeye mwenyewe na mtafsiri wake. Naam. Na Josephine, tukimalizia na kinambua kwamba kidogo tuko karibu kufunga sehemu hii. Je, wewe kama mkurugenzi wa Kenya National Deaf Women Peace Network, mnafanya nini? Nini ambacho pengine kili kufanya wewe mwenyewe ukaanza hili shirika? Na kufikia sasa mnafanya nini? Ni hatua zipi ambazo mpiga kwa watu ambao wanaishi na ulemavu ama ni ulemavu wa kusikia na kuzungumza, wanatumia lugha ishara? Mwaka wa 202, kuna organization ilituita for a meeting. Wakati tulienda huko ndio tukafundishwa nini rights zetu. Ndio hapo ndio akili zetu zikafunguka. Sasa wakati tulitoka kwa hiyo meeting tulikuwa watano hivi. Sasa tuanze yetu wenyewe. Sasa ndio I focus sana kwa issues za deaf peke yake. Lakini tumekuwa na changamoto. Tuko na mengi ya kufanya kwa reproductive health, HIV, corona, empowerment, economical empowerment.
hatuwezi songa kama hatuna msaada wa pesa hivi. Tunataka kuwafundisha walio wasio na uwezo wa kusikia, wengi sana wafahamu rights zao. Sasa tunatarajia wale watu wananingo angalia saa hii wananisikiza wanaweza kutusaidia. Ndio tu malengo yetu yatimie. Na mwisho kabisa nitaliuliza hili swali kwake Josephine, kuna swala la unyanyapaa, stigma kwenye jamii. Je, ipo na ni aina gani? Stigma imejaa kila pahali. Sio sisi peke yetu, but watu wote wanaoishi na ulemavu. But tunaomba society wabadilishe vile wanatuona. Disability sio ati tumelaniwa. Naam. Hatujalaniwa. Wanafikiria tumelaniwa lakini sio hivyo. Mtukubali. Mtukubali kwa services zenu na maisha itakuwa mzuri sana. Na jambo la kwanza, ukienda kwa mtu ambaye hajui pengine usikii, unatumia lugha ishara, inafaa afanye nini kwanza? Kitu cha kwanza, kama hajui kutumia lugha ishara, hakuna mtu ambaye pengine wa kumtafsiria unasema nini, na uko pale mnafaa kuzungumza, ni nini cha kwanza nafaa kufanya ili kutuelimisha tu? Kuna njia mingi za kuwasiliana na huyu mtu. Unaona deaf pia wanaweza wale wamezaliwa wakiwa hawasikii. Unajua kuna ile kutosikia ile inakuja kama unasikia. Hawawezi lip read. But sasa hao unaweza tumia kalamu kama wameenda shuleni. Na sasa pia tuko na simu. Unaweza tumia simu yako. Utoe uandike ile message pale umuonyeshe. Pia unaweza jaribu tu njia ya kuongea naye. Wewe tu mwenyewe ukuje utengeneze lugha yako ya ishara na umwambie na mtaelewana. Aha. Sio ngumu sana. Mwisho kabisa, parting shot. Final comment. Kwa haraka, kwa muda dakika moja. Mimi natarajia, mimi nimefurahi kukuja hapa. Karibu sana. Tena pia nimefurahi sasa kuna watu wengi wanajaribu kuelewa hii lugha. Ninataka kuhimiza kila mtu. Naam. Jaribu msome hii lugha. Sio ngumu. Mimi sikuzaliwa kama siski, but nilisoma hii lugha. Hata mimi mwenyewe kama Josephine nilisoma hii lugha. Naam. Sasa wazazi pia wale wako na watoto hawasikii, tafadhalini wapelekeni shuleni, msiwafungie kwa nyumba. Mkiwafungia kwa nyumba, in future watakuwa burden kwenyu nyinyi tu wazazi wao. Naam. Asante. Asante sana Josephine Kalunda, ambaye ni mkurugenzi wa Kenya National Deaf Women and Peace Network, shirika ambalo bila shaka linashughulikia masuala haya ya wanawake ambao hawana uwezo wa kusikia ama wana ulemavu wa kusikia, mtazamaji. Basi naye tumekuwa vile vile na Merisha Wita, ambaye ni mfasiri wa lugha hapa ndani ya KT News na katika majukwaa mengine tu mengi, bila shaka tukizungumzia siku hii ambayo ni siku ya kutumia lugha ya ishara, lakini kwa kwamba inaadhimishwa kuanzia 30 hadi 26 siku leo, basi ikiwa ndio kilele chake. Basi mtazamaji, huo ndio mwisho wa taarifa zetu za leo mashinani. Tumefikia tamati. Mimi kwa jina ni Nicholas Wambua, na kuaga kwa sasa. Panapo majaliwa tupatane siku ya kesho, siku ya Jumaa saa 5 kwenye leo mashinani. Kumbuka kwamba kuanzia saa 7